يار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته watukufu waheshimiwa wa wahi dunia karnaranti urejei banu juma uonese maoni yatu au kana watina masuliano kapati mjulano habari ama hu lazima hujue masuliano ngayo rido hamba eziriroao neziritabishao haweziriudhiu watukufu rangu juzi hata lelo nga sina madda nzima ikawe madda hiyo yode ritambishao hele kafa larihunda homjini koni hosoni mwema ya nyasi elarif isihaka kaya hu kabati mzima hausha babi mwikoni enu wakati ya ishele dina hilo ya jibi wao heze tabu ikawe ngezi hunda wa mwanya nyasi kutambiho hubonge onu kwa tujua afanyeji na wele shawiringilo ili shawiri ngilu au kana harumweze zizabira ili jeshi la daula linjia haruma umji wa mtuje liwa bangu ya mazababi hadara jatumba mpaka wako zaika ya warende hazirewu mwishimiwa wa rais anzali wakati hiyo kajaka rais sha raisi hajusesha itwa raisi hajuseshe hitwa heze akti kayo zijiru mjini mtuje. Hede ya hundu ye raisi ya kaya na raisi sambi, raisi ikililudhani na afwan. Wajuli hani heshawiri la hoe wanru kaya wa ulo wa mtuje. Raisi kajalala. Ikililu bae kajam neglige. Sha ikililu hafanye zabidi wa hunda na shawiri wana wawo wabe haruma yezenti zaradhi mwendo wa hunda na utabibu. He daraja ya raisi hem namna azendele ya mbio. E, kantwele ya wanayi hede mbame zero mwe kawazi jiri harumu mjua mtuje. Ni zo raisi ya nzala sumani ya zifanya na abu kajaka raisi. Shaha elewa ya ukana hei na mwana shababi ya koza lazima yuju shiriwa ili ya uranetua biba waka yude toma alero na mawa. Ama ho zero ngozi nuke zini kestune lea. Zero ngozi nuke kestune lea lazima nzine senro. Eba vanu raisi zero ngozi nuwa juhanza ya zifanye showa na hewa ikoni wanu wa serse wanu kwa tuzo na hazi tuwejema ebe banu raisi haka anza fanye zero ngozi nu wana hewa ikoni wana wa serse wamba ukana ransi edosye yoba narjo ifanya kartuye lewe zero ngozi nu lathima rjeri zambe mbroma ili wanu wa rambuwe e zero ngozi kila zika uangu na wora isi kajaka raisi zifanishi ele lozabari raisi ezerongo za hundaru mumji wa hesa wa sawa sawa na mtuje zerongo zinu sto ufanishi ngaramba ukana habesu wangu watrao hiza harumwe zerongo zinu duwangu wa serse waloi koni haukana eke zerongo za ambishi hao ya boke tuwa suni raisi na hee mtu amine kezer ezerongo zinu hama raisi muzijuo haukana ranzira ise zerongozi nuka tuambilwa. Ya moha eleo kana wanu manawe ya hunda na shifau na maskini. Gamzambo ndobati zambango. Ya ukana weimna ijana elarifisi yaka weimna ijana ikawa haka ufaidisha umji. Haka ufaidisha lebavu. Haka ufaidisha engazija. Haka ufaidisha umdrani haka ufaidisha ledawala haa. Haukana mungoni muangu wako ubama harumeti duangu wa uwasi. Wemna ijana haka ufanya hazi za uwasi, haka utanga, umtangu wahe uka uwene hako. Hajaha undhiha, hakatiha. Yema esha ya hazi za tanafu, hakatiha. Uanduikaya au haka uware ya mfu, haka uwalela, wakati hapia. Bande zozi katiha, shangara nzori kanetoma ya haunono, ya hema inyase manikaudi ya lio, yema inyasi habewa, harumayensi ya Arabi Sauditi, yema inyasi. Yemanda ikaya obidiri afanye treatment hisa havuriziwa gemrubahi gemrukabu evano izomona masula gamanzao maudu yafe wachema jirizirwa jina nziru hana zidazajiri haukananga mjouri huwa wakati yonga mjouri njeza rifewe nji
Gamjore jezari fewe nji. Ekayaba lawaro. Harbi tena ngabo zirewe. Na irewe. Shilo haru matambu. Ebanika ude shiliyo. Wanu waserse mlo mjini. Gamzona wazito jema. Gamzona wazito jema. Sikartona wazito jema. Na mtindi wazenyu wanu waserse. Mlo ikoni. Ikayao zirongo zinunga zamba. Wakartumba jini majina. Hawkananga mzijuli yao. Hena mzima dani ya hunda posto kleho mjini koni. Hena mzima dani ya hunda posto kleho mjini koni. Yoi hunu wa sababu do shababi wa ikoni. Haukana rijibwa na mjini koni. Hasibabu dezefoti za mwishimiwa raisi anzadi. Sababu nusulu hena mbungu wa mwukana mtsoba wa nundi ya wehaki ilio. Rasi raka wani haki. Ruwatuka wani haki ngasi sawa. Haukana rende hawa mbu warufu. Suonti pia. Nuka susubuti ya jusema tu ya angalie mananya heda rajaika ule ili. Haukana uwanyanyasi wa serse walo hunu mjini. Warende hawa nruwa dingoni. Na hii kwa jaka nruwa dingoni. Waka nruwa marengwe. Waka nruwa usoni. Waka ukingi ya hena za kaujiri. Shalelo wajawarende hawa nruwa rufu. Wadiwa za ukana ya mwaniyo ya mwenda sidera wameha. Auka kuhuka lijuhima watinele tutu. Omonge sidu wa tutu. Ema nunga mdiwa zao ya maulu. Enu tarehe njema, mal maru illa hadithi. Manadamu enu tarehe. E tarehe hanyu ngionda, eke tarehe hanyu nga mwona ukaisa hiviri, shangabu wana hanyu. Gabu wana hanyu. Obonge, mze watu hunu mjini. Ekarambada hunu mjini, mze watu kamali suwefu. Ekarambado mwonze, waziri wa hemani. Waziri wa hemani. Nga mzire jezo. Elarifu wala dana, Benyamin, elarifu olabana Simo. Elarifu olabana Simo, elarifu olabana Benyamin. Eza hundra, elarifu kahamazi hundru Simo, kahamazi hundru Elamin. Ngaritambi hao. Undo mjini hao. Haukana huja hurilolea mzata hatu, hurizalia wana madani hatu mjijuvanu. Ngebiduyo, ujitutue, ibidu ujirindirise, hautasha wili lahe mwanawei. Haukana usubuti uriji. Yaho utukivuika uzifanya hola duwani. Ikaya ukujamba ele jeshi lende la rende nai. Sha watra hizo ikawa wambilu wa waja wa rende nai. Lelo kartu ushi ya wajusele jila haho. Eza hundra ya manaho mwikoni. Eza hundra harumu mjiwa haho. Haukana rahanzala kujanza. Mwaziri wa hemali hunu mjini mbada Simo. Wema hunu mjini. Haukana ya teda muyahe. Godo mjini hao. Obongeze rongo zinu. Rihale mashishio ngari hushili yao. Rihale mato ngari huangali yao. Eza jini harumu mjiwa hao. Nizo rihulindao uzifanye. Usoni mwema nyanyasi elarifu. Elarifu eba hanu yali yogi haruma utambifu. Elarifu eba hanu yali yogi utambifu. Haukana kati haruma zihiro. Gemruba. Gemruba. Uwanyanyasi wa serse. Eze rongo zinu kwa tuzo na hati tojema. Gari mwambi yaoni, mvuri zao ushababi kamtu utunda mwatashia. Maesha ya lelo na maudu hawa na mtashia ne maesha. Eze posto mloni zoo, nzima mungoni mwiyo. Uudungu wadu ulu ashamu, asewa mitamihuli. Hata mpaka na hawa sange nejene siya henga zija. Sibabu nizu ya fanya ukana haelewa ukana inu hazi ya siyasa. Lathima nike dami na onruwa siyasa, na onruwa siyasa de mashababi. Hata mpaka ndaba saa, shamo mitani huli nguvu wazo. Razida nguvu wazo. Izo pia na madepite bali na bali na madirektor general bali na bali. Hena mdu harati tareho mjini hayo. Eze tarehe nga rjo zamba. Eze tarehe zanyu nga rjo zamba. Na mrengeze ze tarehe zanyu. Nyu wanu waserse mlo hunu mjini. Mwangalie ya ukana ya womlio. Ya womja asibabu ndasi. Mwangalie ya ukana ya mwanyanyasi ulo arabiswa utiti mwenda mamvuri za iho. Mwangu wa serse. Mto mtaandrazi mto mjueka halika ude ya liyo. Ema nunga mlido hindi. Ema nunga mlido ya Ferenc. Nje mrabezo mkwanzao. Karna omba ni nafasu wakati hiyo. Rihimi ngari mwangali ya oni. Watukufwe kwa ulime uka haju. Nga mjohon samihi baada ya ulime utona shiba. Ekati ni wazarongo na didin zambi. Hawe kati menye. Ema nabamu gamchodesha hini zando. Sisi dema shababi wa ikoni. Si wanazitana razali hani homji nikoni. Rone sauti kifo watu. Ekangwa wenji. Gwa hondasi wajoka ndasi.
ekango washashi kwatsinda sawonji kwatsinda si alimuralisi sikajaru mwana mjoi koni sisikaja tara wa kilo mashababu wa ikoni changa tambi hao nezijirio yabola thimari zambe la thimari zambe ekatirongo wanai nga mjoni sami shakarjai baba nuri de karjai baba nuri rongo zembunai shala thimari daizi haki za hatu yungi wajibu rema isilamu rema kafiri hena mdu ya mezi haki za hae kujua baonu mazisilamu hamada si ekatibiro hawe katidiwa za fundo zima nzima dami wanikarati za harumumo no mume gwajoni gwajoni sharibu majivanu kwezi wassalamu alaikum nam assalamu alaikum iza amba ye mwanashi wangu mwanama tukufume tira hazamba hazamba hafaswa hazamba hanki ya boka bati za huinji za zinji sha amfamina bishele ya mtiti oliho si wangu kwanza alifanya bishele ya mbabi izajiri muzishenda ya December 2018 izajiri muzishenda ya December 2018 ya mwananyasi la Arifu na Hamada Gazu bandu bahamu di plus bandu bahamu arushaya banda kasi bandu fanya video bandu bahamu arushaya ukaya ngasikar ngasir waswali ila nsuri bano warupa sobo pale ndao ngena ajela kende mu nzima mu mawo wo imuntu nime ga busubutsi nzambe hakati swale e jamaa bandu dami na wela nsuri amwe na zakaenda za mu nzima yabo zimuntu yabo izo ndi zajiri takriban na misitu 2018 jaba sainu ngasina mahamiraru ngonda mahamini larifu haulawa imuzi shenda manana na zamba harengwa imuzi kume habiwa dar salama ndaka dar salama bisi afanya miezi mine au mitano hatolawa biwa morisi ngarjua bezi ntizo mbili ya karuma dhiro dhiro ikao haina ntia wa wanisa wajibu ya zikatiza dhiro ya lari mwafanyi larifu ya kiasi ya ume unuwaloni yu harumuzi ntiza ya ntizo mbili wanduza larifu mjiwa ikoni wakaanza la arifu ya deplasewa ya bihwamala ni kawo mjuka karibu na wanyanya mjuka karibu na wandu ikawo mjuka hadisi daina hao ya mbezi mhundao mbwesha kwa nafushida wa msaidiye haupande wa finansi shaumwe ya juu ya partaje fikirala ina wandu ikawo ya karibu na wangu wa juu wanduze pia mjiri kanza la arifu mwana nyasi ya bihwa faransa wakayandu yuri yami niyukana nga wanyanya wenji wa henti yunu nga wanyanya wenji mjini hunu nga wanyanya wenji wa haifamiyae ya jujua partaje fikira nda ina wazima ya mbezi muza au wa mbezi waza wao ilua partaje kazi jaki wakati lono unu la arifu nge haruma enti ya sonde nge haruma kami liter ika wo bweshwa nga bumatua bigu ya wa mgoje yao shele goje yu la arifu yafanyi wao si goje yu la kitua bibu la arifu magani yali yo mdusawa na mdulu na palu ulu parasetamoli haulu filarga hau dolpurani shaka bati dihiru la kweli lifanywa ola arifu izo namba ba mtu zamba kilaha nga mzambo hanungu nizi aminiu nga mzambo hanungu nizi hakikichao nga mzambo hanungu lwena dalidu yazo cha mtu mtu banungu banu kilaha au kabiti mlo jani mibanu mlo banungu za buburu na jijau za kilaha au ngwe rujo para weye kama duwananya suwa sasa wano mjini mimi nitiya mwawandu wawo wakawawo tiwa turuku nitiya nungu zamba da minao shaka mparo ndo mana wa daula ngamparu mu wa daula ngamparu na ndika wazingize mu wa daula ranzo kabini ha uji mawaziri wa ha wa hozwa ni mwana nyasi kwa mahalanika ndo ya liori aminiu so nti pia kwa mutabio ngabo nungu mbili za lazima zifanyiwe ngali meyaona wakenzi mawe mkini shi la arifu na deplasewa hamali mna wa nduhuzi wa hutaji yao ya behwa Faransa hao dinamna swana nyawa wa hunu mjini wa utaji yao ya kwa Faransa hao mkerad ya tuulua huzungu ni yali yo operizu yali yo paski mimi nga mamini ya ukala harifu mara ni yali yo hapa sainu sawa na mdulu operizu na wa mfungu operizu yali yo ya rejei humu hunu ni wangu mduuzi haina zuka ujiri zuka humu hunu laika mjezi mngu maudu hata mane shumbesha hae shaa rejei humu hunu na wangu mduuzi ya jari nge shumbesha hae osuani mwandu zae wakati hiyo ile toro muoli juka jangu ize ruhuzi juka makini mbabi zijo dari rahani kama mwezi Mungu afanya zindo jina hapa sainu ikawe yeye ujua uzifanya na wakati anzao wajuja wajire problemu nyinyi ndo jina amana mna mama mita lazima babanu rahani yajire mimi nitubaje jini mtu kayonzi waziri tu kayonzi rekandi waziri wa himali rekandi wa himi safara rekandi wa himi tembezi rekandi wa fer tranje waredi tu harmulis wala hilo mkeradi mkenausi kuwarma
ekose du gouvernement yanyu mkenzi guzisemba mani mrendazi amuri swala hili ala kulihali wotsi ndami wa michi sindio tsao visa na de faransa chayo double ya kamili mtu no ziro kwa double ya kamili ikeke shende ndo visa ya bya mfaransa ya bonsi na zinji za hamba paske kabati wakati wakaba hainu wandua rungu winai wandua rungu hadharuba wandua rungu namna icho la vimu ya hatu do karambi hata bonde shawiri ujumuzi rungu zino ya wanga mjuka za kifu yao kutanganya swala la uzisa na mjuzi. Oh, swala yangu la uzisa doka waziro heba gango hema li hindi na urungu wa makalima hafumbo mjwe kuni yesu alimifina mnaje maraba menji mwanama mtangazaji ilu swala muhimu waka ya kuli juzi waziro hema li hakafanya mbadili ya nudomana daini mdu waka ajaka umlegeza nudomana hafumwa direkso di duwani ya kaniyo ya biwa waziro hema li harunguzo watangazaji haruka nene hene mna ya kahanza yu karna ujua renji hakukaji watangazaji mjibu fanyako feras depresi mwambi ya tae samaha kaftujua taha kaftuwa kajatahi zuntu zutanzi juwe sha hadhukuru miji miili yao hadhukuru miji wa ikoni hadhukuru miji wa bangu mtia armele suwala la bangu na armele suwala la ikoni ulimi mwana mwikoni nilalao ikoni na mwana nyasi azamba bangu kana sitideki ni mashababi wa ikoni sha siwa na wa ikoni sha yuntili kabla na jaji mwile suwala ilu mwana mtangazaji nga mtidu nita hadharish hawana shalizi zuwa nama wa ikoni walu mashababi leo ni walezi ukana ufukaraka upwamila amrudinda jezi ufukaraka upwamila ani mruka mnai sha mruwa nisa ya jikingi ya unumunai wa hea ta ya tende umezi ni maana siyele wangu ya ukana imana iwaziri wa hema lijuzi bwana kamali suwefu ya mbazila ula ufukara mwinji unai mwinji umezi mwinji rizunguli ya unuo apo kwa mparu wa nama wa ikoni mashabani wa renti havuto fabwani renti huulizi za ndomi hono bamu huulizi za ndomi hono ngitengweza wale dhara ulo kamali suwefu imana mbazila hailewa kana nga wana wa ikoni unu mhimilia, unu msujudia unu mnyamilia umuhumba ya wala thima ambina mnaila ukanangena wana ikoni na bangwa wajunda wa rengi au wajunda wa fubu wemdu wajunda wa fubu wemdu hindi ujua pondo wa fubu wemdu roho mwanyanya mzima mtangazaji ubeidi hata rajamwele suala hiyo ukanambi siha hailewa ukana ujupu wangu wawo ndu wa fubu wangu zero ndidine shalize ukana waja utena vanudu manazada ule mdu kalkani izo hata yadiwa zuhu hajatiwa ndidine shalize madu manawada ule surutu ya mahakama ukana kamalisu ya fujuzi hadharawi ya mahakama hadaraja shayu ntuli njia shaka mwashelezi izo mwashelezi ubana kamalisu ya mzi waha kumbabasimo holiho undo mjimzazi wa mlela akanga muamini kabla kama Kristo yefu jalo la ikoni sha kama Kristo yefu halo la ikoni asumo ikoni haishi ikoni miongoni mwa na ziboni ya elimu ya loni hiyo ngamjisubutana baka ndo mshinzi wao haupari sa ikoni ya bosi au ana bosi ana bosi ana bosi amungwe umjinu kwa taziwa unuti mjo mdu uteza mjo ikoni sina ujua na mbeo sabani alkaaba sha mjo ikoni mduka uteze abugonga mtu ampao waziri wa imani ya sitatua imbabe zi kalima ya zamba ya rejevu kwa mjua ikoni mti mjua mjua uteza haukena mjua uteza ika parabahana na wefastirabu yeti mohunu mjini njaba yeti mohunu mjini njaba yeti mohunu mjini haukato bakasu mishia unu mjini hajalu la unu mjini alilishia unu mjini ya bo kamali suwefu nge mru mikoni imru mikoni hawi wana mikoni haukaya ranzi ya ranzi za wana hunu ya sumisha hunu ya sumisha hunu ya wei mikoni Mungu yabo sikana ndo kana ngamzio yabo harumema kalima yao shanda dini mushelezi ukana na ishelei bomu jo ikoni mduka uteze haina mdu alaweza tazumu jo ikoni kaja paruna lisanda yoro da bafu ngamzio yabo ah hawe njezi samba bititi yabo just une minute haruma zirungu zuki wangu ya samba banu banu rangu azali ikoni udwabi lwabo kahamadi wadoka hamadi zokodi wangu atso juu wangamzambo banu ikoni wadoka hamadi Baezi ya madi za ikoni hizo, hizo ziwani ya emiji ya ingazija, wakati ya mbushi ya kanza ije banu. Ikaya wanji ya harumu emiji mbali na mbali. Ya mbushi hanji ya zi hama liza ikoni zika ujitamuka, wenda harumu emiji na mbali na mbali yu, ndi watowe, ya mbushi. Na wajo juwa waransi. Na munga manzoni unesa wakana, rangu azali hata mpakanda abasa. Hei na shababi muikoni, yeka benze zarao, yeka benze bonesi. Yabo, lelo, Shababi mwikoni kajajo wana mrumze wa
haumjomba haumzuki wae ngutsozulo adabu haungubungulwa yambe nafasi wa mikao wafanya ule dharau la lazima reagis yaweke tone saukana yo mpaka mbaba simo ulio kamali swefu haenga zija rais wae waziri wae mali ekangu pulwa shionga wa mshababi mwikoni yao lazima yaonese ukana sisi karibenze dharau neti mpaka ndaye waeche nana ye mumde mumoroni ye mumhamame sikaribenze dharau ekazi jadara jari jarami ula ukana hapulwa shoma hanu ya weko doiri toha ya wola vima ya rejei harume mahakama haukana mahakama olu wa reajiseo sisi siro rofanya utukivu wakati zero ngo za jiru wakati ila uyo shekari jarami ula hari ya wosi karipara telefoni ila rohoro wa mama junia kwezi mze watu sika rohoro wa mama junia ekazi jazayavo mrupara ya mahakama wa ujule ndazi chavo ziritoha ya wadoka wadhalika adhwaful imani na dhimari tabihe waraishi ya mdumze wa hatu wa mjomba hatu ya pula sheo ya watikanzami onesi ya ukana kujaka uja uje urizae si mashababi wa ikoni ya ukana hurizalia simo no wananya kujaka uja uje urizae ikoni rirodo wa majungu jumsiti ila urodo wa majunia uritani koli uriyalimisha urionesi na manali ya mwenyako ukaya ya wole lo kuna uje uridetrize Eze mfuza hao. Hakana uritaliko ni uritashioni urisomese. Ya wole lo kuna huja onduwa urisomese. Ya mnani na manada muyesh. Ya mnani na mbujwe safar vivru. Lilo uja uridetrize. Ikeri rendo hama pulo. Hau rendo hama nanga. Nyezi muna jaleka wala hubisulwanu waibuka. Ima kanimaika ya huya towa yala. Ima nala mtu amini ya ukana la mwele kuba la mwolaho. Waziri wa hemali. Gam amini ya ukana sisi mashababu ikoni. Kartu amini ya ukana lalani lao harumele kubala molaho. Shauli meka na shiba. Au kakabati wanzana madudi mene shiba. Utone mana. Kujuhamba sisi na we. Sha. Ava lima ya nyase larifu. Ngutage vanu ya liyo. Ezjo unda elarifu. Kuna ujo mjiju vanu. Subuti ujusema. Tunabu karna use kulabwe. Mimi tijua nzani juwe umjumwa vanu. Au kampanya video zinji. Iske vanu madumana. Kwa tuishia. Au mjumwa vanu mjukofanya nungu hindi vanu. Ils ont amené leurs ambas, c'est comme maintenant quoi tu es chez un voisin, au cas où ils m'ont dit, ils ont reçu ce nom voisin à Rome. Car là, c'est dans le jour où on va nous faire un nom, ils sont les amis de Mouyanza. Chez un jour où on va nous faire un nom, nous sommes qui a bien dit, ou à Yves Mouni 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 Senanda. Sheikh mjumwa banu mstakima mjumwa banu. Wallahi. Ngarujo pale mazarifu wa enti. Hausi wana wa ikone rikenti. Ezintanata za mji unu, barangeze kurosa rikenti. Risaili mnyezimu. Mnyezimu gwa eche ndujuri jibulia. Uwende ujulele ulunele eshifa ushala arifu. De ulunele ndazi ya huanruanu ya wajula ndazi. Kana shula de mjumwa ya. Oh, so alanzi nuzise. No. O mwanesa wano kaya raisu hedaula wakati ya kaya ya kubonze bizini jiri nsuje na interveni he abange nezi kaso interveni hivi na ileo ebanu wanyasoi baba hizo ni dar salama hende morisi hende arabi sauditi iwa iwa msaidia ndu akao wakata hende onwa ndu ndo kumsaidia ngamjuji buha heki ya sinjo shinda manami ujuondu kana ikahuni uwa ikahuni uwa rekahu benza rekahu kuja benza kawurenge shundi unsinzi ngabo hatu nangali yuti mu juza hata parce que yunja kendo barini ndena rungwani lo nja hamli majuna jivuriza shauri ngesho nde wewe hunrem ya wewe ulo wajibu yafanye hizo ngo hizo ndawe anya baki samba ndawe sindawe mwili wa mtangaza jonu sauli swali ya daula iza jirikon was jirsa dawo kaza jirsiwa ni mrumu mvuvuni au mbashili au mnde au msirehina mrwani zirjiswa ni daula ya amni ya daula ni jeshi la daula ilula hii daula wajiruhusu waje ikoni au waruhusu waje ikoni waje wafumwa ndio ikoni mfano mandi wa hababu esuku wa mtuje wa ulwao ilo tembo ilo waka kajala hao tembo ilo tembo esuku wa mtuje wa ulwao waka wabahiza tinumji wa mtuje ya daula ni ya wabahiza paske wabahizi wa neyezi ya ikilu ludoni ha intervention kuu yafanyiwa ni mwa daula uluaba azali wakati yoka ancien president shaha mahadisi ya ni mwa daula kwa wakati huu
nzunambia banu kana ikavu ni uwaru ngesho ndemu ndemia mwende megari ngeo wajibu nangali hane kekuja nangali wanuzangu wajwe intervene wajwe intervene nai sikarti na mbuza intervene nai amenu nanazamba banu akungu ya wama nzunonshele zuka na uwaru wajibu ya wangala larif rekama diyo Dar es Salaam ya kaya rekama orisi hata ihwali ya wasainu hata ihwali wombe au mungu yende uwaru wajibu ya ufanyaza nungu hizu ndao uwaru wajibu ya ufanyaza nungu hizu ndao kabati mzima ya kumasi hisi ulue na ifursa ya ufanyaza nungu hizu uwaru wajibu ya ufanyaza nungu hizu ndao tujua kete jibu okay, hey, suwala zima uzisa o ngarona uvido zingi mzifanya o hawe suwala ndile nungu ilo ilo ibaba ni mazababu ikoni hao madhumana ikoni swali ningo tiranga wakana katana ndanyuanyi kwa sando sasa na wafandi kala so wa rongo wao shinaka tiranga lese video ndanyuanyi ibana zungu zinu wa ikoni wa wasirika mnaje rtizamba roba nukana sitdekin sitdekin wa ikoni ama shama wa ikoni shaswana wa ikoni shazinu ifanya usiyenu ngari aminiu ho binadamu hatuna laarif ngari fanya sababu binadamu hatuna laarif sifasiri yakana wa ikoni kwa intervene na wale swala lino wa intervene na ndumo dunia tampa kada basa yinu ngabo ndao magunjini sababu ile swala lile chaka tuje namna ma ndao magunjini kartuje namna interveneo sisi ho intervene hatu dikari ni mirambe namna yinu ana ho intervene hatu dikari ni mirambe namna yinu haina mzima wa masisi wa swala ro yema nyanya wala arifu zaid kabla uke shababu mikoni ana haina mzima bana yema nzani wala arifu yema nyanya wala arifu kabla ya ukaisha babu mikoni yabonga resheleo binadamu watu na sinaye ngarishilia unyanya watu da sinaye hiyo ndio maana bukuka na ulemewa wala karna paro julemewa wamelisho la laarifa tam paka ndio anashawi shaban kwa sente intervene sababu mmoja iko ni ngari interveneo ho unyanya wa hatu naye wala c'est bon ouais c'est bon na baba sanga rjo ukazakifu ngarjo kazakifu na ushahidi zizando ndondo ya ukana ezirunda usinu pia ezirunda usinu pia aduwanyanya siwaserse wale hunu mjini warire dawa mafuto amaya wanzo warede majungu jumsitiri na siti majungu jumsitiri unelewa sha emuwae daula ngushe mezo emergency lelo na maudu niko wanrunda wanu wanzo warizamisi emwenyanyasi nemnamna warire natsihinu nasira watukuza wanguti nda wanu ngwajo huno safumu badala ya majibu raisi obonge rihimi vanuri zamba ngarijo zamba maudu ngarijo zamba ushao ngarijo zamba mjumo ushao hata usiku mnyezi mgajoru ni kwa ushinzi sawa sawa neze mfura zira umjini koni nemnam naranzawa mayanyasi ebahanu yaliyo yake na amani na usalama hata mnyezi mgajoru mbo unu nuwahi kamili insha Allah wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala وبركاته